Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana. Hello, habari ya wakati huu, natumaini uko vizuri na unaendelea vema kabisa. Mimi ninaitwa Olu kutokea Dodoma, Tanzania. Leo tena kwenye screen yako kutoka Dodoma mpaka hapo ambapo upo. Leo nataka tujifunze kitu moja kati ya vitu vya thamani sana kwenye eneo la uimbaji, ili tuweze kuendelea kupiga hatua na kusonga mbele zaidi. Inawezekana unajiuliza nilichokishika ni nini hapa. Hii of course ni nyundo, lakini nataka niitumie kama mfano kwenye kile ambacho tunaenda kujifunza. Leo nataka tujifunze kuhusu namna ya kutumia mic. Wako waimbaji wengi wazuri ambao wanaonekana si wazuri kwa sababu ya matumizi mabovu ya mic. Mic kuna namna ambayo inapaswa kutumika ili iweze kufaa na kutumika kwa namna ya usahihi. Sasa yako mambo ambayo unapaswa kuzingatia ili uweze kutumia mic yako kwa uzuri. Jambo la kwanza, unapotumia mic hakikisha unashika sehemu sahihi. Mic huwa ina kichwa ambacho ni mfano wa hii nyundo yangu, na huku ndiko mahali ambapo unapaswa kushika. Kwa unaposhika mic, kama ni mic ya waya, hakikisha ushiki eneo la waya, bali unashika katikati ya mic. Shika katikati ya mic. Unaweza kushika chini kidogo, lakini hakikisha ushiki waya, eneo la waya. Lakini kama mic sio mic ya waya, hakikisha unashika katikati ya mic. Usishike kwa kufunika kichwa, usifunike kichwa cha mic. Ukifunika kichwa cha mic, kitazuia au utazuia sauti yako kupatikana kwa kiwango kinachotakiwa. Hili ni jambo la kwanza la kuzingatia, ushikaji wa mic. Jambo la pili la kuzingatia, namna ya uwekaji wa mic. Mic yako usiweke chini ya kidevu, sababu unapoimba sauti huwa inatoka kuelekea huko. Kwa hakikisha mic yako hauweki chini ya kidevu. Wengi huwa tunaweka mic hivi. Wastahili heshima zote. Usiweke mic chini ya kidevu. Mic yako weka mbele ya kinywa. Hiyo sauti itapatikana kwa kiwango kinachofanya nini? Kinachotakiwa. So make sure mic yako inakaa mbele namna hiyo. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu la kuzingatia. Inawezekana yote hayo umeyazingatia. Jambo la tatu la kuzingatia, namna ya kutumia kulingana na usukumaji wa sauti yako. Kutumia mic kulingana na usukumaji wa sauti yako. Unajua hapa naenda kupunch sauti kubwa zaidi, sogeza mic chini kidogo, mbele kidogo. Unajua hapa unaenda kupunch sauti ya chini, unaenda kutoa sauti ya chini, sogeza mic karibu zaidi kidogo. Hakuna Mungu kama wewe. Usigusishe lips zako kwenye mic. Hakuna popote. Hakuna. Unasogeza kidogo. Hakuna. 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 Unasogeza mic kidogo ili sauti iweze kupatikana kwa kiwango kile kile na isiende kuleta meluzi na kelele huko ulipo. Hilo ni jambo la tatu kwenye utumiaji wa mic. Jambo la nne la kuzingatia, hakikisha uweke mic karibu na speaker. Ukiweka karibu na speaker, unaona hii kitu hii? Inakuwa tatizo. Inakuwa tatizo kabisa. Hakikisha mic yako kusontei. Kusontea ni like unapita mbele ya speaker. Itapiga mameluzi ambayo yataenda kuharibu watu na kuondoa kwenye ibada. Unajua ziko monitor chini hapa, usisontee mic yako kwa sababu itaenda kusababisha meluzi. Hii kulingana na nature ya makanisa yetu mengi ambayo tuko nayo. Kuhakikisha upitishi mic karibu na speaker as nimezungumza. So haya ni mambo machache tu ya kuzingatia kwenye matumizi ya mic na namna ambavyo unaweza kutumia mic yako. Mungu akubariki sana, tumaini tutaendelea kujifunza na kusonga mbele. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa msingi, unafaa sana katika ufalme wa Mungu, na naamini na ninaelewa kabisa Bwana ataendelea kujitukuza kupitia wewe mahali ulipo. Asante kwa wakati wako. Mungu akubariki sana. Amen.